hapa ndio tulitulia kwenye center ameshikwa. Lakini yeye alikwambia juu ya ambavyo ameshikwa. Inhali alishikwa na hiyo pesa. Ndio. Na ulimwamini? Naweza muamini. Kwa sababu ni mama yako. Ndio. Yana wote ama rafiki yote aliyekuwa polisi. Hiyo siwezi. Unafahamu kuwa Vincent alikuwa anaishi kwa police line kwa muda wa miaka 4? Hiyo sijafahamu. Ni bwanako unakusaje? Hiyo sijafahamu na sijaiona. Aliwahi kuambia vile ambavyo tu hakueleza vile ambavyo alipatwa na 7 milioni kwa gari akiwa kingi. Nimesikia na mimi. Uliona picha? Picha gani? Uliona picha ambayo alipatikana kwa gari ya aina ya Subaru. Uliziona kwa mtandao. Uliziona. Huyo ni Vincent kwa hiyo picha? Ndio. Kwa hivyo hauna fahamu kama Vincent alikuwa anaishi na rafiki yake polisi kwa muda wa miaka 4. Na tena unaambia hii mahakama haukuwahi jua kama Vincent aliwaishi. Na kila siku kwa ndoa yako either analala kwa nyumba yenu ama kwa nyumbani kwa mamake Shabu. Na ile wakati ambapo aliposhikiwa buruburu alilala wapi? Hiyo ya kushikiwa buruburu Shabu. Walikuwa wanadaishana pesa na ndugu yake. Ndio akashikwa. Kama sijakosea hakulala ndani. Hakulala ndani kama sijakosea. Una uhakika? Kama una uhakika ni sawa, waweza ambia mahakama huko. Hiyo sikumbuki vizuri, lakini alishikwa. Sikumbuki kama alilala ama tulimtoa. Vincent alishikwa mara ngapi? To the best of your knowledge, Vincent alishikwa mara ngapi wakati ambapo sasa wewe uko ndoa na yeye? Ni 72 million. 72 million ya buruburu. Na kuambia hapa mbele ya mahakama. Hiyo sijui. Na alikuwa analala ndani anatoka the next morning akilipa bili yake. Hiyo sijui. Hawezi kuzika. Na wakati ambapo Vincent hapo analala nyumbani kwenu, mama yake wasema anaitwa Rose Anyamu, sivyo? Alikuwa anakueleza kuwa Vincent hapo kwa nyumbani?